Of course, to my amazing people, my name is Edgo Thiambo and welcome to my YouTube channel. Habari za huzuni zimeenea katika jamii ya Kibera na hata zaidi. Hii ni baada ya taarifa ya kifo cha Akoko Sirikal, kijana kutoka chuo kikuu cha Kirinyaga ambaye alifariki dunia kwa njia ya kikatili. Hii ni baada ya kushambuliwa kwa panga. Kifo chake kilichotokea kwa mkasa wa kikatili kinazungumziwa sana katika maeneo mbalimbali, huku wengi wakisema kwamba aliuliwa kwa kukatwa na panga kinyume na madai ya awali kwamba alikufa kwa kudungwa kisu. Inasemekana kwamba Akoko Sirikal alifika katika moja ya vilabu maarufu huko Kibera ambayo inajulikana kama Las Vegas akiwa na marafiki zake. Kulikuwa na sherehe na live band ikichezwa katika klabu hiyo ambapo walivinjari kwa furaha. Baada ya muda kinywa cha Akoko kiligongana na mtu mmoja na kisa ugomvi ukaibuka. Na hali hiyo ikawa tete kwa sekunde chache. Hali ilizidi kuwa mbaya baada ya Akoko kuondoka klabuni akiwa amekasirika, akachukua gari lake na kuelekea eneo la Olympic ambapo si mbali na klabu ya Las Vegas. Pale Olympic, Akoko alifanya jambo ambalo lilijulikana kwa wengi kama hatua ya hatari. Aliingia dukani na kununua panga, aliacha gari lake hapo na kuchukua bodaboda ili kurudi kwa lengo la kumshambulia yule aliyekuwa amekosana naye. Wakati alipofika, inasemekana kwamba Akoko ndiye aliyekuwa wa kwanza kushambulia, lakini alikosa kufanikisha lengo lake. Hata hivyo, panga alilolinua likawa ndilo silaha lililomwondoa uhai. Baada ya tukio hilo la kusikitiza, waliotekeleza uhalifu walitoroka kwa haraka na mwili wa Akoko ulisafirishwa hadi kwenye City Mortuary ambapo sasa hivi inajulikana kama Nairobi Funeral Home ambapo umehifadhiwa. Familia na majamaa na marafiki wake Akoko wamejaa na majonzi kutokana na kifo cha ghafla na kikatili cha kijana huyu ambaye alijulikana kwa kama mtu mwenye matumaini na ndoto kubwa za maisha.